baba na mama. Hivi. Kabla ya kumuomba msamaha mke wangu, mimi naomba niombe msamaha kwa wote. Najua nimekosea. Lakini mke wangu ndo nakuomba msamaha zaidi. Sababu wewe ndio nilie kukosea zaidi. Hakuna binadamu aliyekamilika. Wote sio wakosefu. Labda nikuahidi tu kwamba sitaweza tena kurudia. Sitokusema tena. Shajua makosa yangu. Naomba mnisamehe. Mimi nishakusamehe. Angalia mama kanzi. Hapo basi ndio tu. Mimi nakuahidi tu kwamba haitoji. Mwanangu. Na furaha mimi. Kama watu wanaposema bali furaha ya kwanza mtu anapozaliwa, furaha ya pili anapooa au anapoolewa. Nina furaha mimi kupita kifani mwanangu. Mbona ananiambukiza furaha? Furaha yetu hivi. Kama niambie mamangu na furaha nini tena? Kama nao unaona mjazito mwanangu. Wewe mama mwongo. Wallahi nakwambia kama nao mjamzito. Wewe umejuaje? Unataka tena nikwambie mimi mwanamke najua. Sisi akina mama unajua, na si ukija kuchukulia sisi ndio mabibi yenu, unajua mimba mtoto akianza na mimba anakuaje, mimba inakuwa imekuaje, sasa hivi huyu mimba ikoje. Mimi yule na wasiwasi kama sio miezi miwili basi 1.5. Sema mama, Mungu amsaidie kwa kweli huyo binti. Na kitu kingine, hali ya humu ndani mama unajua. Umekaa chuki. Sasa wewe mjukuu wako anakukabidhi wewe ndio wa kumwangalia, uhakikishe yuko salama. Na lolote likitokea mami nitakulaumu wewe. Unasema tena mwanangu? Yaani mama, ile mimba ikitoka mimi lawama zangu zote ni kwako, kwa sababu hakuna mtu wa kumpa msaada zaidi ya wewe. Usipate taabu mwanangu, kwa ndani unafiki ndio umewajaa. Kwa hiyo wewe ndio jukumu hili nakukabidhi mama. Sio nisema mwanangu. Yaani fulani uliokuwa nayo mimi, wewe wala sio kunikabidhi majukumu. Hiyo fulani uliokuwa nayo hiyo, sio ya wewe kunikabidhi mimi majukumu. Mimi mwenyewe nitamtunza. Wewe ngoje umwangalie yule atakuwa kama kisani. Watu wanataka kumiminia kikombe cha chai kinavomiminiwa kiutaratibu ile. Unakilemba ili kisidondoke, chai simwagike. Unakuwa na imepita kifani mwanangu wewe. Sijui nikwambiaje. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo hapo kuwa leo baba hatofika kwenye hichi kikao, hivyo ameniagiza ili nije kusikiliza wito. Ninajua tena harakati za kutafuta maisha. Hivi unalionaje hili swala la huyu mtoto? Maana naona siku zinazidi kwenda, miezi inazidi kukatika, na tatizo la haya macho linazidi kuwa kubwa. Naona kama linazidi kukomaa. Mzazi mwenzangu, hili swala tumeenda hospitalini, tumeenda wakunga wa jadi, tumeenda sijui huko, yaani tumehangaika pa kutosha, lakini bado hatujalipatia usuluhisho la hili swala. Sasa mezani wewe umekuja hapa na watoto wetu hawa hapo, basi tuliweke mezani hili swala, tulijadili wote kwa pamoja, labda tutapata solution iliyokuwa sahihi. Ni kweli mama. Kusema kweli tumehangaika sana. Hapa tulipofikia tumechoka. Tumehangaika kila sehemu kama alivyosema mama. Mimi mwenyewe hapa nimechanganyikiwa hata sijafanya nini. Hapa sina msemo sababu ukija kuangalia hili jambo sasa
shakuwa la watu wazima. Mimi naachia nyinyi. Sijui tufanyeje sasa. Mimi nasikiliza nyinyi. Mtachosema na mimi hivi. Katika kuhangaika kwenu huko, hamjawahi kwenda katika tiba asili? Hapana. Hatujawahi kwenda kwa kweli. Sasa mimi nina wazo. Hivi mnaonaje tukahangaika kwanza na upande wa pili? Labda tukaenda kwa mtaalamu hivi, mganga, yani akatusaidia katika hili. Au mimi naona bora kwenda kwa mganga. Sababu huko kwingine tumehangaika kwa kutosha, lakini bado tujajua tatizo ni nini. Una bora tuangalie sehemu ya pili. ni kweli kabisa. Na mimi nataka Ndio hivyo mwanangu. Sababu shaambia mtachosema nyinyi ndio iko mimi nitafuata. Basi sawa, mimi niwaache, maana nyumbani sijaacha mtu, na mzee akirudi kutoka kazini anatakiwa akute chochote kitu. Kwa hiyo Mungu akijalia tutajulishana jinsi itakavyokuwa huko. Haya, sawa, karibu basi. Haya, nashukuru sana. Karibu sana mama mkwe. Haya, asante. Hapa ndio nyumbani. Umechoka? bibi. Nilichokutana nacho huko ndio kimenichosha zaidi. Nini? Uko wapi? Si kule kwa mganga. Eti mganga ananiambia mimi na Joakim ni ndugu. Inawezekanaje hii bibi? Sasa utaambiwa hata bibi yako mchawi. Huyo bibi yake Joakim mchawi. Utakubali? Hapana. Yeye kazaliwa na sisi. Kwani usimuulize wao na kina Joakim ndugu? Na kama sio ndugu yeye na mimi ndo ninayejua yote, nisijue ajue yeye mtu wa nje, wewe Joakim ndugu yako. Kweli? Ndio sasa utakuja kuambiwa bibi yako mchawi, anakuloga, ndio wewe utakubali. Uongo wa mganga, nafuu ya mgonjwa. Mganga kashakwambia wewe unaumwa hiki, basi ukipewa dawa hii, majani yake kachume, kumbe yale majani hayatibu kitu chochote. Wao kaja ukalo kapata imani nimeshapona, kumbe bado unateketea unaumwa. Unafiki, waganga wana njaa. Wanatafuta hela ya kula tu ili akuongopee wewe apate hela ya kula. Unisikilize mimi. Mimi ndo najua nini kinachoendelea. Kama Joakim jamaa yako awelewa kuoa wewe kwa sababu gani? Ushawahi kuona watu ndugu wanaoana? Hiyo mara ya kwanza kwako wewe? Mganga njaa tu hiyo inanisumbua. Tana nazo hizo habari, nisikilize mimi. Mwanangu Jacob. Naam. Hii habari sasa inaanza kuwa bayana. Mganga amesema hii ni laana ya undugu kutokana na watoto wanaoana. Kwa maana hiyo ndio maana mtoto amezaa mtoto mlemavu wa macho. Na hata hivyo amesema utatokea ulemavu wa kila aina. Waviwete, wengine watakuwa watembei kabisa, wengine watakuwa wanasota tu kuongea hawawezi. Tutakuwa kama tuna mandondocha huko ndani. Utapatikana ulemavu wa kila aina, ulemavu wa aina mbalimbali. Natamani niongee ukweli lakini ndio hivyo. Unataka kuongea nini? Natamani niongee ukweli mwanangu. Ili wewe niachie mimi mwenyewe nitajua namna ya kulienda, litakaa sawa tu. Sawa. Afadhali vama. Maana jana usiku mama alinipigia, sikuwa nasaliwa. Nikaona bora nisikusumbue, ukiamka asubuhi nipe simu yako nipigie.
Natia ndani. Wewe si ulikuwa unaelekea huko lakini? Shaga hivi. Naenda ndani. Sawa. Mpenzi wangu je, nilikwambia uamke asubuhi sana. Uje maana nimekumisi sana. Kwa siku hizi 3 nilivyokuwa katika hali yangu ya kiutulivu. Naona kama mwaka sasa. Mpaka saa 4 hii sikuoni mali. Hebu fanya haraka uje. Achana na ucho upepo wako. Kinaongea sasa. Siri nzito, siri ngumu, siri nzito. Joan, sijui nikuelekeze vipi mpaka ukaelewa fulani iliyokuwa nayo. Tena na furaha isiyokuwa na kifani. Haikuwa rahisi mimi na wewe kuwa wapenzi. Nimepitia changamoto nyingi sana na uvumilivu unahitajika. Ama kweli nimeamini kwamba uvumilivu ndio utakaopelekea wewe ufaulu kwenye mapambano yako na si kitu kingine. Jitihada zangu na Mwenyezi Mungu amebariki kwenye hilo. Kwa kifupi nikushukuru wewe. Niseme asante. Usijali. Yaani mimi sio kwa kwako tu, nakuzalia pia. Afu nyinyi wanawake nyinyi mna tabia fulani hivi. Yaani mnaweza ukampamba mwanaume akaonja mpaka sumu. Umesema kwamba upo tayari hata kunizalia. Ndio. Niseme asante kwenye hilo, sababu kunizalia ni zawadi pekee na mimi nitajivunia kwenye hii dunia kwamba mtoto hatimaye na mimi nitajukua vitu kama hivi. Swali la msingi hapo nipende kukuuliza samahani, lakini tutawezaje kuvifanikisha hivi vyote ukiwa kwenye ndoa yako? Alafu kwanza ukiwa na mimi wala usizungumzie masuala ya ndoa yangu. Yake pembeni. Nitakwambia nitakuzalia. Kwa hiyo wewe kaa tayari kukuzalia. Nitakuzalia mtoto mzuri anayefanana. Nasema kweli, si unatabana hapa mtu azima. Mimi sikutanii. Kabisa. Kabisa. Basi ubarikiwe kwenye hili. Asante. Bye. Bye. Siri nzito usiniache nje. Siri ngumu nikupe njia. Siri nzito. Mama, mimi nimeita hichi kikao cha dharura kutokana na yaliyotokea kwa hao wajukuu zako. Hivi unachofikiri kwamba hawa wametoka katika sehemu hii moja. Kwa hiyo kila mmoja miongoni mwao ni mposaji. Mimi naona niweke hivyo. Sawa sawa. Kwa sababu ukafanya, yule kafanya. Kwa hiyo wote ni wakosefu, wote wako kwenye njia moja. Sawa sawa. Na wote wakosefu, hamna mwenzie aliyemfanyia mazuri. Mimi sina kitu cha kusema. Nimeishiwa kwa kapozi. Sasa nisikilizeni kwa makini. Mimi naona nikate judgment ya hili jambo ambalo lilitokea. Wewe Jawani, bila shaka huyo ambaye uliokuwa naye huko ndo unampenda. Ndio? Ndio. Na wewe huyo uliokuwa naye huko ni wazi kwamba unampenda. Sasa mimi ninachopenda kusema kiwe ni sawa kiwe sio sawa, lakini mimi nakata judgment hii mama. Kwamba huyu ataishi na huyu aliyofumaniwa naye huko. Na huyu ataishi na huyu aliyofumaniwa naye huko. Imekuwa vizuri. Kwa sababu wewe bwana huyo alikuwa nitaki, wewe alikuwa mbembeleza Mungu. Bizani naye akapata anayempenda, akaenda anayempenda na wewe akaenda anayempenda. Sawa sawa. Kesi hapa imekwisha, hamna wa kulaumiwa. Joan, nadhani sasa wote tumefanya makosa. Wewe una mtoto wa pili. Na mtoto huyu hana mapungufu yoyote, ni mzima wa afya. Hii inamaanisha kuwa sasa basi. Hii inamaanisha kuwa Joakim sio baba yake. Hivyo basi hapa wote tuna dhambi na tumefanya makosa. Ukisubutu kusema siri yangu, basi na mimi ya kwako nitaisema. Kwa hiyo hii ni siri juu ya siri. Sijui tumeelewana? Nimekuelewa. Na nitalifanyia kazi swala lako. Na leo ndo nimeamini
kuwa hii ni siri juu ya siri.